Hello, habari za leo. Karibu tena katika channel yangu pendwa ya Man Leonard. Leo nakuletea mada muhimu sana na imani utaipenda, itakuburudisha na utaweza kujifunza mambo mawili matatu. Karibu sana. Vitu vinne ambavyo utakiwi kuambia marafiki zako ukiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni kawaida mwanamke anapoanza mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mpya, mwanamke huwa anawaambia marafiki zake kila kitu kinachoendelea na huyo mwanaume. Pale utakapoona mahusiano yameshamiri na kuwa serious, basi tambua kuna mambo utakiwi kuyaongelea nje ya mahusiano yako. Hebu jiulize, utajisikiaje mpenzi wako akiwa anatoa siri zenu, hasa mapungufu yako kwa marafiki zake? Natumaini hautapenda na utajisikia vibaya sana. Hivyo basi, kuanzia leo, angalia baadhi ya mambo ya kuzungumza ukiwa na marafiki zako, yani mashuga zako, au hata ukiwa hadharani. Sasa basi, hivi ndio vitu vinne ambavyo utakiwi kuropoka ama kuzungumzia ukiwa na marafiki zako ama ukiwa hadharani. Namba 1, mnapogombana. Siku zote kugombana ama kutofautiana katika mahusiano ni jambo la kawaida. Hivyo usio unaambia marafiki zako kila mnapogombana na mpenzi wako, maana wazi fahamu huyo unayemwambia, je, atakusaidia kutatua ugomvi wenu ama atakucheka na kutumia nafasi hiyo kuwasambatisha kabisa. Jambo la 2, siri anazokuambia. Siri ama mambo anayokuambia upaswi kuyaongelea ama kumwambia mtu yoyote, maana mpenzi wako amekuamini na ndio maana akaamua kukuambia. Tambua unapotoa siri zake ama mambo anayokuambia, fahamu ya kwamba unajikosesha uaminifu kwa mpenzi wako. Jambo la 3, kasoro za mpenzi wako. Kumbuka, hakuna binadamu aliyekamilika. Tambua hata wewe utakuwa na kasoro zako. Vivyo hivyo hata yeye atakuwa na kasoro zake. Siku zote hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Hivyo usiongelee kasoro za mpenzi wako kwa watu. Namba 4, hali yake ya kiuchumi. Katika maisha ya kibinadamu hapa duniani kuna kupanda na kushuka. Vivyo hivyo katika swala la kiuchumi, yani kifedha, kuna kupata ama kukosa. Tambua kuna siku atapata na kuna siku atakosa. Hivyo chunga mdomo wako. Usimcheke kwa kumsemea hali yake hadharani ya kiuchumi. Siku akija kugundua kuwa wewe unaongea vibaya kuhusu hali yake ya kiuchumi, hakika utamuumiza sana na huenda mkagombana au hata kuachana. Wewe ni mtu mzima mwenye akili zako timamu. Sasa basi, angalia vitu vya kuongea ukiwa hadharani kwa ndugu, jamaa na marafiki zako. Mambo ya ndani ni ya kwenu nyinyi wawili wapenzi. Hutakiwi kutoa hizo siri. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe na ya Musa mwachie Musa. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kaa tayari kwa mada nyingine ama tembelea kwenye YouTube channel yetu ya Man Leonard ili uweze kupata elimu, burudani, tips za hapa na pale. Asante kwa muda wako na imani utakuwa umeelewa, na pia naomba ubadilike. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba niishie hapa. Naomba ungana na mimi katika video ijayo ambapo nitakufundisha mambo mengi zaidi hapa kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard. Usiache kusubscribe na kuchagua all notifications ili upate taarifa pale ambapo nitakapotoa video ijayo. Asante kwa kunisikiliza na imani video hii itakusaidia sana na itakutoa katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.